Waandishi wa habari nchini Tanzania wamejengewa uwezo wa kuandika habari na kutengeneza vipindi vyenye maudhui yenye tija ili kuijenga jamii yenye ustawi mzuri wa maisha. Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT, Ernest Sungura, amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo yaliyoandaliwa kwa mjumuisho wa Taasisi ya Uwezo Tanzania, Milele Zanzibar Foundation, Okode, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aina gani ya maudhui ambayo mwisho wa siku yalileta uwajibikaji na yatakuwa yamefanyiwa pia na verification kwamba huko field kweli kuna mabadiliko, ni kazi za kihabari zilizoleta, kwa mfano barabara ikajengwa, dawa zikaongezwa hospitalini, madaktari wakapelekwa zaidi na kadhalika. Na hiyo ni mojawapo la kujengeana uwezo kama hivi ninavyojengeana uwezo sasa, lakini pia tunasimamia maadili na taaluma kwa ujumla. Na kipimo cha kuona ubora wa kazi zinazofanywa na waandishi wa habari huwa ni tuzo za umahiri wa uandishi wa habari. Samson Sita, afisa kutoka Milele Zanzibar Foundation, na Dr. Daniel Marandu wamebainisha tafiti za stadi za maisha zinasemaje katika nchi za Afrika Mashariki. Tafiti uliokuwa unapima stadi za maisha kwa vijana wa miaka kuanzia 13 mpaka 17 na ulifanyika kwa vijana takriban 17,000 kwa upande wa Tanzania, na kwa East Africa kwa maana ya Kenya, Tanzania na Uganda takriban vijana 45,000 walipimwa katika maeneo ya kupimia. Kwa upande wa Tanzania tuliweza kufikia wilaya 45 ikiwa inajumuisha wilaya 11 upande wa Zanzibar pamoja na wilaya 34 kwa upande wa Tanzania bara. Na tulikuwa tumejikita katika kuwapima kwenye stadi za maisha 3 ambazo ni stadi ya kujitambua, stadi ya utatuzi wa matatizo, stadi ya ushirikiano pamoja na value au tunasema tunu ya heshima. Kwenye implementation huko chini ndio kuna kwa sisi alive tukasema hapana, na kitu kama hiki ambacho tunaita alive. Mapema akifungua mafunzo hayo, Baraka Mgohamwende, mkurugenzi mtendaji wa Uwezo Tanzania, amesisitiza mabadiliko kwa waandishi wa habari. Uandishi wa kibalozi. Yaani wewe umeamua tu kuwa balozi wa elimu na umejitoa hivyo. Maana yake ni kwamba utakuwa tu unaposikia jambo zuri ama mambo ya msingi kuhusu elimu ndio unaopenda kuandikia. Na tutaacha ile kusubiri kwamba kutokee tukio ndo tuandike. Kwa mfano ukisema Uwezo Tanzania itakuwa inawaita waandishi wa habari kila siku kuwapa takwimu au MCT, haitawezekana, lakini inawezekana kwamba tukiwa tunatembea kama nilivyosema movement, tunatembea pamoja, tukawa unapotaka kuandika unasema Samson, daktari naweza kupata, Dr. Daniel naweza kupata chochote kuhusu masuala ya elimu ambacho kimejitokeza hivi karibuni, basi tunaandika.